Hello. Ule mwa pesa yangu utanitumia? Salamu niona watu wa kwenu pumbavu, nitumie pesa yangu tafadhali. Sasa utumi leo ndio kazi nitaenda soko na nini wewe? Sasa stoka kuna nitaenda na? Wewe tusikosane heshima tafadhali. Hey! Sio tu watu pesa yangu. Hivyo ndio umeamua? Tutaonana. Topa mara hadi mwisho. Mama kayai niangalie hapo na kama. Hapo hapo kidana. Simu yangu. Wewe unasikia kuna za breo? Unajifunza wizi na simu yangu? Pole pole pole. Unaanza kujifunza wizi kwangu? Pole pole. Nani alikufunza hizo? Pole pole. Unajifunza kwa simu yangu wewe? Pole pole. Ni nini wewe? Ni nini unaniambia hata wewe? Sirudi. Utarudia wizi. Kidana, utarudia wizi. Au utarudia na ushaanza? Sitarudia. Au usharudia na ushaanza? Sitarudia. Aje sasa. Bwana.